itakuwaje? Mlolongo. Wacha nikwambie, Kimondio brother wangu tuna compete na yeye sana siku hizi. Mpaka ameamua alisikia nilipata ka job ka radio, akaamua kwenda kufungua radio yake huko Mlolongo. Sasa Kimondio anafanya nga request, unapata kwa studio ana present light kabisa, light kabisa. Lairi kabisa na kwata SMS. Upanda wa SMS mwenye jamaa kuitwa Njonde. Njonde asema ngoma zako Kimondio ziko juu sana. Big up la njala stabala. Kidogo unasikia anachukua simu. Biswebe malo. Halo Kimondio, nikupigia nikiwa hapa upande wa Mlolongo hapa hili. Na mimi napokea nikiwa hapa studio ndani. Nikusaidie vipi? Nilikuwa nauliza kama mko na ile wimbo ya Ken wa Malia Bundamendo. Unataka kujua kama tuko nayo ama unataka tukuchezee? Nilikuwa nataka mnicheze hiyo wimbo atuchezangi hapa, lakini ndakupatia namba ya Ken wa Malia uongee na yeye kwa simu eh. Kimondio anapigiwa na kadem na issue ya sasa ya relationship. Hello? Hello Mbiswe Vem. Haki Kimondio, nilikuwa nataka unisaidie kidogo. Nimekuwa na msee amekuwa akinichapa for 7 years. Sijui ndafanya nini na yeye, akinisaidie. Pole sana, itabidi umepigia maina kangeni atuongeangi hiyo puzi hapa.